Mili mitatu imeopolewa katika eneo lililofurika maji huko Konapunda kwenye barabara ya Garissa Madogo, ambapo mashua iliyokuwa imebeba takriban watu 50 ilizama jana jioni. Mili hiyo ni sehemu ya watu 23 waliotoweka, huku timu za uokoaji kutoka Msalaba Mwekundu kaunti ya Garissa na Tana River tayari zikiwa katika eneo la mkasa kuendeleza shughuli za uokoaji. Chichi Josephine na maelezo zaidi. Miili mitatu iliyopolewa siku ya Jumatatu baada ya boti kupinduka ilipokuwa ikivuka eneo lililofurika maji kwenye barabara ya Madogo hadi Garissa mjini, na kutatiza shughuli za uokoaji kutokana na giza, na kufanikiwa kuokoa watu 22 pekee. Kulingana na walionusurika na walioshuhudia boti, kilichosababisha ajali hiyo ni idadi kubwa ya watu waliokuwa wameabiri boti hiyo. Ile boti sasa ilikuwa 20, watu wamekuwa 25. Sasa wakati sasa tumeenda safari, tukaanza safari. Alafu ile shida ilikuwa pale, sasa boti ilishinda kutembea, ndio sasa ikaanguka kwa maji. Sasa out of that 55 people, we struggle. I can't say anyone has risked with us. We risked with ourselves. Ile boat kitu ambayo imefanya imezama ni overloading. Hakuna kitu kingine, ni overloading. Hata hivyo, watu 20 bado hawajulikani walipo, huku shirika la Msalaba Mwekundu kutoka kaunti za Garissa na Tana River zikiendelea na shughuli ya uokoaji. Aidha, serikali kufikia sasa imesimamisha shughuli zote za boti za kibinafsi katika eneo hilo la Konapunda kwenye mto Tana kufuatia janga hilo. Sasa kulikuwa na watu wengine ambao kwao haikuwa Garissa, lakini walijazana pale. Na haikuwa because there was no law and order there. Nobody was controlling them. Kwingineko huko Nyahururu, mwili wa mzee wa miaka 54 ulipatikana na polisi baada ya kusombwa na mafuriko Jumapili, wakati mto Gadhara ulipovunja kingo zake kutokana na mvua kubwa kunyesha. Kuna mzee mmoja wa hapa tu hapa kwetu kijiji. Hiyo maji alikuwa anataka kupita, hiyo maji ikamchukua. Sasa hata alikuwa amefunikwa pale na hiyo majani ya mto ilikuwa imemfunika pale. Sasa hii ndio ameonekana pale, na sasa hata tujui ni wangapi. Inaelezwa kuwa James Njora Kahiga alikuwa akielekea nyumbani baada ya mvua kunyesha, lakini alisombwa na maji wakati akivuka daraja lililofurika maji. Chichi, Josephine TV 47.